Domo tenga. Bwana mpoke? Mm. Ah, bwana umepita mtaa wa Kongo siku mbili hizi? Hapana. Pana maneno, kuna mabingwa wanafanya biashara pale hatari mpoke. Sasa umesema siku mbili hizi make siku nne. Eh. Mimi sijapita, mimi nimepita jana. Jana? Jana. Ehe. Nimepita sasa kila nikipita nasikia vifuniko vya asali, vifuniko vya asali. Eh. Hii nini? Yeah. Basi kila saa vifuniko vya asali, vifuniko vya asali. Mimi nikamuuliza jamaa mmoja, bwana, vifuniko vya asali nini? Akasema, ngoza ndani za kike.